kote nchini, popote, yani mijini na vijijini. Tanzania imekubikwa na wimbi la umasikini. Jukumu la kila moja kuchangia tufanye nini? Serikali imejitahidi kuweza kutilia mkazo, na ndio maana inasisitiza lazima kuchangia mawazo. Tambua mawazo yako ni nguzo ya maendeleo. Piga vita umasikini kwa faida kesho na leo. Kazi ya kujikwamua ni jukumu letu wenyewe. Yani tupige vita umasikini mimi na wewe. Sinafahamika, serikali ni kwa ajili ya wananchi, na sisi ndio wananchi, lazima tuijenge nchi. Ni jukumu letu, wananchi wote, wewe na mimi. Na maoni yetu yawezayo kupunguza maskini kwa taifa letu. Hivyo yatupasa kuwa makini, ni jinsi gani tutaweza kuongeza kipato nchini. Ni jukumu letu, wananchi wote, wewe na mimi. Na maoni yetu yawezayo kupunguza maskini kwa taifa letu. Hivyo yatupasa kuwa makini, ni jinsi gani tutaweza kuongeza kipato nchini. Wangapi wanashindwa shule kwa vile wanakosa karo, ama hata wagumu uwezo wa matibabu kero. Kina mama anapofuata maji kilometa kadhaa, mavuno yanapopungua kwa vile kuna mbolea. Ni machache kati ya mengi, kero zinahitaji maoni. Serikali inahitaji kuambiwa ifanyaje, mnadhani? Kwa miaka kadhaa iliyopita juhudi zimefanyika, unahitaji useme uonavyo nini kimebadilika. Nini kinakukero kwa hii jinsi unavyoishi, na nini kiongeza? Tunako mkakati hakitoshi, upendi kuishi wishi. Unataka ibadilike kivipi? Unataka iweje ili umaskini uondoke? Maoni yako yapelekwe kwa tume, nini ifanyike? Huu ni uhuru wa kuchagua uishi vipi, usiutupe. Yeah, uhitaji stempu ishalipiwa ili kuongeza urahisi. Andika tu, unaona vipi? Tuma kwa makamu wa rais. Ni jukumu letu, wananchi wote, wewe na mimi. Na maoni yetu yawezayo kupunguza maskini kwa taifa letu. Hivyo yatupasa kuwa makini, ni jinsi gani tutaweza kuongeza kipato nchini. Ni jukumu letu, wananchi wote, wewe na mimi. Na maoni yetu yawezayo kupunguza maskini kwa taifa letu. Hivyo yatupasa kuwa makini, ni jinsi gani tutaweza kuongeza kipato nchini. Matatizo yako mengi, ni vipi tutatatua? Tuma maoni yako, ni vipi uchumi utakuwa? Ni fursa maalum kwa wote, wake kwa waume, nyanja za maendeleo pamoja tuzisukume. Sauti yako ni muhimu, uwe maskini sana, mzee, mlemavu, mtoto, hata kijana. Na ndio maana serikali leo inawalika nyinyi wote mlio wazima na wenye virusi vya ukimwi. Katika kila mkoa zimetengwa wilaya mbili ili wote mshiriki ili swala kulijadili. Katika kila wilaya zimetengwa vijiji vinne. Zipo sababu nyingi, tuambie zipi zingine. Umaskini vita kuu, yatupasa tuipigane. Tuma maoni yako ili sote tungane. Ni nafasi kwako ujenge sura, sera, taifa, kwani umoja ni nguvu na ushindi ni maarifa. Ni jukumu letu, wananchi wote, wewe na mimi. Na maoni yetu yawezayo kupunguza maskini kwa taifa letu. Hivyo yatupasa kuwa makini, ni jinsi gani tutaweza kuongeza kipato nchini. Ni jukumu letu, wananchi wote, wewe na mimi. Na maoni yetu yawezayo kupunguza maskini kwa taifa letu. Hivyo yatupasa kuwa makini, ni jinsi gani tutaweza kuongeza kipato nchini. Yeah, Ghana Sound Crafters, Professor J, Mwana Bay, napiga vita umaskini.